tai wanakusanyika pamoja. Hii ni barua ya leo Jumamosi, tarehe 7 mwezi wa 6 mwaka wa 2025, kutoka kwa nabii wa Mungu ndugu Joseph Branham wa maskani ya Branham huko Jeffersonville, Indiana, Marekani, kwa bibi harusi wa Yesu Kristo kote ulimwenguni. Mpendwa bibi harusi anayejikusanya pamoja. Sasa Mungu daima amewatuma viongozi wake. Yeye daima hajakosa kuwa na kiongozi katika nyakati zote. Mungu daima amekuwa na mtu fulani aliyemwakilisha katika dunia hii katika nyakati zote. Mungu hataki sisi tutegemee akili zetu au mawazo yetu yaliyobuniwa na mwanadamu. Ndiyo maana yeye humtumia bibi harusi wake kiongozi, kwa kuwa yeye anafahamu jinsi ya kwenda na nini cha kufanya. Mungu hajawahi kamwe kubadili mpango wake. Yeye hajashindwa kamwe kuwatumia watu wake kiongozi, bali huna budi kumkubali kiongozi huyo. Huna budi kuamini kila neno yeye analosema kupitia kiongozi wake. Huna budi kwenda njia kiongozi wake anayosema uende. Ukipata kusikiliza na kuamini sauti zingine kama kiongozi wako, mwishowe utapotea tu. Yohana Mtakatifu 16 inasema, yeye alikuwa na mambo mengi ya kutuambia na kutufunulia. Hivyo yeye angemtuma Roho wake Mtakatifu kutuongoza na kutuambia. Alisema Roho Mtakatifu ndiye nabii kiongozi wa kila kizazi. Hivyo manabii wake walitumwa kumwakilisha Roho Mtakatifu ili kumwongoza bibi harusi wake. Roho Mtakatifu anatumwa kuliongoza kanisa, si kundi fulani la watu. Roho Mtakatifu ndiye hekima yote. Mwanadamu huwa mgumu asiyejali. Si huyo mtu, bali ni Roho Mtakatifu ndani ya mtu huyo, mtu aliyemchagua kujiwakilisha mwenyewe na kuwa kiongozi wetu wa duniani, ambaye anaongozwa na kiongozi wetu wa mbinguni. Neno linatuambia hatuna budi kumfuata kiongozi huyo. Haidhuru tunafikiri nini, yale yanayoonekana ni ya maana au kile mtu mwingine asemacho. Sisi hatuwezi kupambanua jambo hilo. Kiongozi ndiye tu anayeweza. Mungu hutuma kiongozi, naye Mungu anataka mkumbuke ya kwamba huyo ni kiongozi wake aliyemchagua. Nabii kiongozi wetu amechaguliwa na Mungu kulinena neno lake. Neno lake ni neno la Mungu. Nabii kiongozi, na yeye peke yake, ndiye aliye na fasiri ya kiungu ya neno. Mungu alilinena neno lake kwake mdomo kwa sikio. Kwa hivyo huwezi kupinga, kubadilisha au kulioji neno la kiongozi wako. Lazima umfuate yeye na yeye peke yake. Usipofanya hivyo, mwishowe utapotea. Kumbuka, unapomwacha kiongozi aliyechaguliwa na Mungu, unakuwa peke yako. Kwa hiyo sisi tunataka kuwa karibu na kiongozi aliyemchagua na kusikia na kutii kila neno yeye analolisema kupitia yeye. Kiongozi wetu ametufundisha kwamba Agano la Kale lilikuwa kivuli cha Agano Jipya. Israeli walipotoka Misri wakienda kwenye ile nchi ya ahadi, katika Kutoka 13:21, Mungu alijua ya kwamba wao hawajapita njia hiyo hapo kabla. Ilikuwa tu maili 40, bali hata hivyo walihitaji kitu fulani cha kwenda pamoja nao.
wangepotea njia. Kwa hiyo yeye, Mungu, akawatumia kiongozi. Kutoka 13:21, kitu kama hiki: ninamtuma malaika wangu aende mbele zenu, ile nguzo ya moto, ili awalinde njiani, kuwaongoza nchi nchi hii ya ahadi. Nao wana wa Israeli wakamfuata kiongozi yule, ile nguzo ya moto, usiku, wingu mchana. Wakati iliposimama, wao wakasimama; wakati iliposafiri, wao wakasafiri. Basi yeye alipowafikisha karibu na ile nchi, nao hawakuwa wanastahili kuvuka, yeye aliwaongoza akawarudisha jangwani tena. Alisema hilo ni kanisa leo hii. Tungekuwa tayari tumekwisha ondoka kama tu tungejisahihisha wenyewe na kujiweka sawa. Bali yeye hana budi kuzidi kutuongoza kuzunguka na kuzunguka na kuzunguka. Wao walipaswa tu kumfuata kiongozi wao kama vile yeye alivyoifuata na kusikia kutoka kwenye ile nguzo ya moto. Yeye aliwaambia yale Mungu aliyosema, nao walipaswa kutii kila neno yeye alilosema. Yeye alikuwa ndiye sauti ya yule kiongozi. Lakini wao walioji na kubishana na yule kiongozi aliyechaguliwa na Mungu. Hivyo wakatangatanga nyikani kwa miaka 40. Kulikuwa na wahudumu wengi katika siku za Musa. Mungu alikuwa amewachagua kuwasaidia hao watu, kwa vile Musa asingeweza kufanya yote. Lakini wajibu wao ulikuwa ni kuwaelekeza watu kwenye yale Musa aliyosema. Biblia haisemi chochote kile hao watu walichosema. Inasema tu yale Musa aliyosema kuwa ndilo neno la kuwaongoza hao watu. Wakati Mungu alipomwondoa Musa jukwaani, Yoshua alitawazwa kuwaongoza hao watu, ambalo inamwakilisha Roho Mtakatifu leo. Yoshua hakuhubiri jambo lolote jipya, wala yeye hakujaribu kupachukua mahali pa Musa, wala hakujaribu kufasiri kile kiongozi alichosema. Yeye aliyasoma tu yale Musa aliyosema na kuambia watu, kaeni na neno, kaeni na yale Musa aliyosema. Yeye aliyasoma tu yale Musa aliyosema. Ni mfano mkamilifu jinsi gani wa leo hii. Mungu alimthibitisha Musa kwa nguzo ya moto. Nabii wetu alithibitishwa kwa nguzo ile ile ya moto. Maneno ambayo Musa aliyoyanena yalikuwa ni neno la Mungu, na yakawekwa ndani ya lile sanduku. Nabii wa Mungu alinena katika siku yetu, na hilo liliwekwa kwenye kanda. Wakati Musa alipoondolewa jukwaani, Yoshua alitawazwa kuwaongoza hao watu kwa kuyadumisha maneno aliyoyanena Musa mbele yao. Aliwaambia waamini na wadumu na kila neno lililonenwa na kiongozi wa Mungu. Yoshua aliyasoma kila mara yale Musa aliyoyaandika neno kwa neno kutoka kwenye magombo. Yeye aliliweka neno mbele yao daima. Neno la siku yetu halikuandikwa, bali lilirekodiwa, ili Roho Mtakatifu aweze kumfanya bibi harusi wake asikie neno kwa neno kile yeye alichosema kwa kubonyeza play. Mungu kamwe habadilishi mpango wake. Yeye ndiye kiongozi wetu. Sauti yake ndiyo inayomwongoza na kumuunganisha bibi harusi wake leo. Sisi tunataka tu kuisikia sauti ya kiongozi wetu vile inavyotuongoza kwa nguzo ya moto. Ni muungano usioonekana wa bibi harusi wa Kristo. Tunaijua sauti yake.
Wakati kiongozi wetu anapokuja mimbarani, Roho Mtakatifu anamshika, na si yeye tena, bali ni yule kiongozi wetu. Anakiinua kichwa chake hewani na kupaza sauti, Bwana asema hivi, Bwana asema hivi, Bwana asema hivi. Na kila mshiriki wa bibi harusi wa Kristo kote ulimwenguni huja moja kwa moja kwake. Kwa nini? Tunamjua kiongozi wetu kwa jinsi tu yeye anavyoongea. Kiongozi wetu, neno. Neno humjia nabii. Nabii, mfasiri pekee wa kiungu wa Mungu, kiongozi wake wa duniani. Kaeni nyuma ya neno. Lo, naam Bwana, kaeni na kiongozi huyo. Kaeni vema sawasawa nyuma yake. Msiende mbele yake, kaeni nyuma yake. Hebu hilo na liwaongoze. Msiliongoze, liachilieni liende. Ikiwa hutaki kupotea, njoo umsikilize kiongozi wetu anapozungumza kupitia kiongozi wake aliyemchagua wa duniani. Jumapili hii saa 6 mchana saa za Jeffersonville, ni saa 1 jioni Afrika Mashariki. Ndugu Joseph Branham. Ujumbe 62-1014A. Kiongozi. Maandiko: Marko 16 mstari wa 15 hadi wa 18. Yohana Mtakatifu sura ya 1 mstari wa 1. Yohana Mtakatifu sura ya 16 mstari wa 7 hadi wa 15. Matendo sura ya 2 mstari wa 38. Waefeso sura ya 4 mstari wa 11 hadi wa 13. Waefeso sura ya 4 mstari wa 30. Waebrania sura ya 4 mstari wa 12. Waraka wa pili wa Petro sura ya 1 mstari wa 21. Kutoka sura ya 13 mstari wa 21.